Ndabamitsa mwese mwizina ry'umwami wa Yesu Kristo. Mwese mwinyote mwizina wa Yesu Kristo. Mwiza cyane ko usubiye gukorana kandi. Zuri tena kwa mwanya mwiza kusanyi. Ntabwo ari bose bagiye mu twagiye. Nema tumepata sote baripata. Ntabwo ari bose bashimye Imana. Si wote wanashukuru Mungu. Ariko twebwe turashimye Imana. Ni sisi tunashukuru Mungu. Turaza kubigaruka uno munsi. Turudi tena. Abisirayeli bavuye muri Egiputa. Abisirayeli bakaza tugana na Misiri. Igihe bari bambutse inyanja itukura. Bakaza bavuga bari nyemu. Babonye agakiza. Urabona ko. Babonye urutoki rw'Imana. Urabona ko dore cyangwa ngo. Si kwa ngo muri Egiputa ntabwo bari babibonye. Si kusema Misiri aho kana wabiona. Bari babibonye. Kona viona. Aliko imana ya ushiri za gawo. Lakini Mungu. Kubele kama. Kona zaidi. Kona jonesha zaidi. Kujira kwa mashingi mizi. Mura mbe. Kwa kwenye mizizi ndani ya ukovu. Na wako njiba kubambu tina jitu. Kwa wali wana tuvuka bari nyekundu. Mefe. Ibi nubjara hindi. Mamba ili badri. Ibjambi tukwe bitukira kwa mbubi. Andi mbasa. Kwa ipiga mbama. Bavu zinduru baranwezi. Kwa hivyo wakafurai. Barakuka batimani hagati ya. Kwa Mungu. Na Mungu wa vile wa Buroni. Mungu wa kama ya toka Buroni. Mungu wa vile yoke kuli. Ara kanyiji. Ndoka kisiri kwa mifunga yuso. Ababa yi. Akiwa na uzuni. Na kwa hivyo ni mese. Na hivyo zekane. Ibjambi tuke vila tuki rango. Mani kwa hivyo. Kwa hivyo kwa hivyo wa Buroni. Kwa hivyo kutoka wa Buroni. Mutuwa tumezenga wa Buroni. Mutuwa kama tumutuko ndani no doto. Imi mwayat. Midogo yetu. Kwa manuwa na hivyo wa watu walikuwa na tazama. Unaseka. Kana mtu. Andese. Akifurahi. Akifurahi. Imani shime leo. Mungu ashukuriwe. Je shime Imani kwa kwa liko mbezi. Mimi nashukuru Mungu. Aba kwa kwa Babuloni mose. Watu watoka Babuloni. Mungu tukarisha kwa kumaru miungu. Kichwa neno tabaki hii. Na baso. Tenu mundi. Walio toka. Ndajira jeza kutangi na ufuma. Ndajira mtu wazo pesi. Kuko nifuze kutu warandisi. Napenda tumalizi. Nifuza isho mtu kwa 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 Uyu mutwe twamufunga ikitwa twese twimaliza nukuvuga ni giteranya bisema ikenye kinaunganisha vitu viwili itorero rya karere kanisa la mahali ni itorero ry'umwami na kanisa la Bwana hagati hari katikati hari chumba cha kufanya kuna kitu kinapasha kuwa nifuje ro kukubeka nipenda onesha twembe tuta mashini sisi tuko na mashukrani twembe tuna serio sisi tuna furaha twembe tulishi sisi tuko na furaha twembe tulishi ba sisi tuna shukuru Mungu kubera ko yatugiriye neza kwa metro ya mia twarasohotse tulitoka abasohotse barahanyuye wali otoka wako abasohotse wali otoka bose barasane fwe wote wanafanana basohoka kama warokotse wanatoka kama nyona wako abasohotse wakitoka bila garagara koko inaonekana kweli kama wanaokoka hii message tukiakira hiyo ujumbe wakati tulipokea na jenaya kiriye ukwezi kwa kabiri kuriho kurangira mimi nilipokea mwezi wa pili kuna malisi kuri 79 mwaka 2079 kuri 2024 ni kwa tarehe 14 hapo ukwezi kwa kani mwezi wa 4 kuvuga nyuma ya pesa mimi nikusema baada ya miezi 2 friend yuko amatorero yose wale makanisa zote ji Burundi yaratera Burundi yalikusanyika kuvuga ni kibazo ya shida cha message ya ujumbe friend Shakiri kwa mwumva ibyo bintu napenda mwelewe mambo haya nyuma ya mezi abiri baada mezi mbili nyuma ya mezi abiri baada mezi mbili hawa itera kwa kusanyiko je ba protestant wote protestant wote kugira ngo bige na mifumo ya mesaje kuhusu ujumbe nyuma ya mezi abiri baada mezi mbili nyuma ya mezi abiri tukaru tumaze kukubu mtu tukaturusha ubiri Fred ari ku muriro waraka lakini moto liwaka tukaru tunezerewe Kwa na haya ya kube. Kumbwa kwa imana. Ya matugeni. Imana tujieneza. Na mitunemi. Halikini imana ya kubwa. Na kitu munga tukua. Halikini imana ya kubwa. Na kitu munga tuendelea. Bara mime nyerero. Wali vijua. Bara kutukule bara mkora. Waka kusaji kubwa. Na wengine wote. Wa pante kota. Wa pante kota. Wa anglikazi. Wa metodiste. Bosa bara mkora. Wote waka kusaji. Bara wazi. Na list. Waka kuja na list. Fe mchinga. Ndugu kutengwa. Je na mimi nyeri. Mimi na mizoe. Chujie. Wakati ule. Baso nye basi. Walitata majina. Mimi kuri nini.
jina moja kwa moja. Aba bantu. Yaza jiruba akira mu itorero. Sio kwa kupokea makanisa. Yesu anabariki kwa kufuku tumi wangu. Sio acha wabini kweli. Iyo bakinga. Ndugu hata akifunga. Alikuwa mtima wa kichini. Lakini moyo wangu umefunguliwa. Amen. Ni nicho jiku. Ndio kia. Takani kwa kwa ndugu wa Yesu. Bila sema ndugu akubali. Takani kwa kwa ndugu wa Yesu. Bila sema ndugu akubali. Takani kwa mka. Si lazima ndugu wa Yesu. Watu wapokee. Jina karishi ndio msa. Mimi sio shirikisho changu. Aliko. Lakini kusohoka. Kutoka. Kusoba ndura. Tafsiri. Alichoa onye. Na kenyo meona. Alichoa hao. Na kenyo lipewa. Alichufashe. Na kenyo nakamata. Ukitoka kama una kitu bado kuna shida. Kikiwazo kuna shida kabambi. Hicho kile wakati ule. Bara tukirukani walitufukuza. Bishite mkwezi kwa kienda. Tufika mwezi wa 9. Hata je kutufungisha. Walianza kutufungisha. Kuvuga uva ameza nini? Kusema bala vyeze saba. Unamaze kwa kila mesaji. Tukisha kwa kia ujumbe. Aliko kumulia. Isi mtu alikuwa. Kumulia ura kakamdibu. Wote mkana wakandani. Mungu atusaidie. Jiba za kwako cha Mungu hapo. Mimi naweza ngepasha kwa na vile katikati yenu. Imani tufashe. Mungu atusaidie. Kio twa hawe. Kenye tulipewa. Kijendele. Tukitembele. Tujihangana nini. Tukisimame ndani. Imani tufashe kia. Mungu atusaidie. Ishaka. Mrahaguruka. Tasimama. Shaka niko tusoma. Kata tusoma. Ya mbuza. Shima. Kata tusoma maandiko mengi. Kando tusa kumilema. Bigenda bite. Endera rero uno mukoro uri wacu.
utuganirize utumurikire uduhanure uduhane utwigishe mwami turagutegereje ngwino hano hagati yacu cyo muri kino cyumba egera abana bawe egera umwe wese mukoreho mwami wajya kubakoraho wajya kuvugana nabo ukavuga uti Zakayo manuka na hano ba Zakayo barahano vugana nabo tubwire twebwe ibyacu ibitureba ibyangombwa ibikenewe ibyo tutagomba guca iruhande nutwereka ijambo ryawe mwami turaryumva turaryumvira turarigenderaho ngwino rero umanura umwuka wawe muri kino cyumba akanya gato dufite tuze kuva hano imitima inezerewe ifungutse tuze kuva hano mwami tuvuga tuti hari icyo umwami yakoze hari icyo yankoreye jyewe hari icyo umwami yampaye kandi ndagifite ngiki mbe nakereka abandi mbe nabwira abandi ibyo wankoreye mbe nabereka ko umurimo wakozwe muri jyewe mbe nakwirata ubutunzi bwawe mwami ubwo washyize muri jyewe mbe nagaragaza umucyo wawe uri muri jyewe mwami niba hari ukuri kuri muri jye mbe nagaragaza mbe nahamiriza mbe nakwemeza uko kuri kuri muri jye ngwino rero uduhe ibikenewe nituva hano tuze kugenda tugushima kuko tubigusabye mu izina rya Yesu Kristo Mwenye data usubira dusomere atusomere hariya n'ubwo atasoma tena zaburi zaburi ijana makumyabiri n'icyenda zaburi mia makumyabiri na tisa pardon ijana makumyabiri na gatandatu mbabarire mia makumyabiri na sita umurongo wa mbere mutara wa kwanza gushyika ku murongo wa gatatu kandi batatu ubwo uwiteka yagaruraga abajyana b'iminyago b'i Siyoni twari tumeze nk'abarota icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo icyo gihe bavugiraga mu mahanga bati uwiteka yabakoreye ibikomeye uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye amen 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 gatatu gusa Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishima. Amen. Amen. Shaka guhagarara kuri iki kintu. Imana idufashe. Imana idufashe. Nababwiye ishaka kugira konekisiyo hagati y'itorero ry'Imana n'itorero ry'Imana. Ni ukuvuga twebwe turi mu basohotse. Abasohotse. Basohotse hari aho toka kuna fasi walitoka ndio baba je ndugu ni auzuni wafa waweza toka fasi nikusema funga bali kibia bali kitu cha kuogopesha ni kitu kisicho cha kweli ndio havirumvika bali kitu kisicho cha kweli nikuvuga nikusema muno atakagenda anaenda amezimkutafikia huyu atakwenda na kibia ile zo mwisho za kubirana tarudi tena ageuka huni kule Tabuoni kibazo. Wewe aoneshe. Tabuoni tako na wakati wa Mungu wetu. Aone tofauti yako. Tabuoni tako na wakati wa Mungu. Aone tofauti yako na wakati wa Mungu. Tabuoni tako na wakati wa Mungu. Tofauti yako na Katoliki. Hakati ya wewe mtonde hii. Kati yako na Mungu. Jambo sana watu wafikie. Wale wengine. Wale wao. Sio kama yote. Kusohoka. Kutoka. Isha kuka mbele. Kwa mara ya kwanza. Ulemewa. Ulemewa. Aba bali bali mbele wewe. Wale kwa ndalemewa. Shaka mbele. Unaenda tena huko. Asira dusu ndo gasimana semete. Jamuri zaburi ijana na utatu. Zaburi mia makumi tatu. Na karindwi. Asaba. Ijana mirongo itatu na karindwi. Zaburi
Ijana mirongo itatu na karindwi mia makumi tatu na saba. Soma fe ihera ku murongo wa mbere. Anze mutara wa kwanza. Twicaraga ku migezi y'i Babuloni tukarira twibutse Siyoni. Jisho, icyo ni cya mbere. Ni ya kwanza. Point numero 1. Ni ya kwanza. Jewe narigishijwe. Bibi yirwa byokolewa. Nari ndi mu binyoma. Batane wongo. Ariko nyinshi. Lakini kwa ni wakolewa. Ndiwe ndavuga, ndiwe ugomba kwivuga. Ndiwe ndapasha disema hapa. Tuna turasha gutandukanye. Hapa tunapenda tofautishe mambo. Nubona abanyamadini. Bafuka bati. Wanazaliwa namna gani? Abera. Bafuka bati. Nao wanazaliwa. Tandukaniro. Ili hehe. Ni wapi? Nago arakantu gato. Si kitu kidogo. Hari manga entre les deux uko shimo na katikati ya mwili yumunyeti kaja mtoza hebu winje brasa vero kaja kaja sala mahali nuera na mtakatifu aliyeitwa na Mungu hari manga uko shimo kabambi hari tako na origana uko tofauti na origana tofauti kabambi kuna ngore mwanzo tuchiliwa ngro tungani mabrodi hapa tungani kule tuachie matini tulipita ndani ya mazee hapa kwa vyana twachi tulipita pale iwa roni roni kushi jambo huko vyana zina vyote baba jini bili cha wanachezea zambi wanafurahia zambi wanaona zambi wanapita juu batatinyuka utungu utoji hawezi kushota kidole kwa kusema hii ni zambi iwa roni Babuloni hapa hali ninyoma uko wangu nifanze kishango kina changa na neno la Mungu baba kishango kina anasema neno la Mungu wanachanga na maneno yao alikotoka kichana tukamwambia lakini maandiko yanasema bele yao kufayole bila kutoka kule bele yao kuso bila kutoka Babuloni kwenda kuanza ukuri anapasha mbele ukulemee bele yuko havuka ngo bele ya kusema mope taifa langu gokoka taifa langu soka okay ufiwa Babuloni toke Babuloni kamwe Wachane. Ni jambo. Na zamza kule. Ni mkole. Usimusi. Uchama cha. Uzami ya kule. Jamani, jefu manza kugaragaza. Bela leonesha. Ani manza rafu gango. Akasema. Babuloni. Babuloni. Yasini shisha mahamu. Imeleesha mataifa. Bila kuyenuni hule. Meanguka. Fe umuru. Ndugu mtu. Atara wana kwa Babuloni ya kuhi. Kabla jaona kama Babuloni ya kuhi. Hastari kutoka kule. Hago bila wako. Haiwezekani. Ufa mwenye na kusubiri. Hawezi kutoka ndani ya uchafu na ukitoa ndani. Kusoma kukuli na sababu unaweza kugeuka na kula. Wao wafeletazi utaziuta. Ulitoka kule na uchafu kasi kwenye naenda. Hapo rufunga. Hapo kanya na kibia. Hapo aona kichimbi. Hapo ana mabaya. Nukunga kulikia. Nikisema ulifuata wengine. Ni bibi bigoi ndugu mama magumu ni kiwazo ni shida ye dini mtoze hebu nunga na wima na mtoto wa Mungu hapo tulikuwa na wima hapa tunasema mtoto wa Mungu aliwa mroni yeko Babuloni aihamwa yeko pamoja na wengine nukuu kama nasema kusema wanao haini shushanyo kama sanamu imana zini shusha kama sanamu dele haliyo akozi bafana kwa watumishi wa cha kileta wanemkanyeta eh haliyo na barozi kwa wachao jarifa kama nacha iba mroni mroni yai mixage kanisha mani ikani vanga fonts ninachanga aliko turkunga na imani lakini una kisoto mna sasa mwambie leo ulimshuhuda anakuzati anasema twaliba mroni wakati tulikuwa kwa mroni hiyo kimu kaga wakati kwa nakumbuka sio sio ni ni mwenye problem vitani. Mwenye shida gisi nanza. Yari hame mzani. Alikuwa pamoja na wengine. Awa mwenye basu wei basu. Wengine wapana shida. Awa ndiwe rofi tibiliki yo. Wengine wapana chakula. Mwenye mfrene. Dugu. Yari yu wate mchiwa ya jaifati. Yiko mejengwa. Na tigre. Katikati ya bonde ya jaifati na tigre. Ni chiwa ya jera. Ni bonde na mafuno mengi. Ibi chwa jaifati. Chakula likuwa nyingi. Bana teknoloji. Wanifana teknoloji. Ya manje kuba kwa vile njengwa mbele wa mtei ngoba hapo kwa pesha ni babeli ni babeli jiwa bro ya Babuloni Babuloni wanafika masumezi Babuloni kwa manyumba mazuri kwa kilicho walikuwa na chakula hachinu wala hakuwa na kosa kitu aliko lakini haonetse mwa bantu sasa unapatikana ndani watu eh ndio yibuka sasa akikumbuka
umurimo w'Imana kazi ya Mungu Sioni donc ni bwo kwibaza bitagira none ngese shida zinanza subira mu verse 1 soma mstari wa kwanza twicaraga ku migezi y'iwa Burundi tukarira twibutse Sioni twicaraga ku migezi y'iwa Yesu yagaragaraga akaza alikuwa anakuja akakuru mukabo muriyo muri uraka na moto alikuwa anawaka bamesha Yesu akagaragara Yesu alionekana epeke akahavizio akapatia roho akamwona alikuwa pale wakamwona iwa Burundi alini mzima alikuwa mambo ya Mungu aliko lakini mtoto wa Mungu anasema twibukaga sisi tulikuwa tunakumbuka Sioni ati twibuka ukikumbuka bikaje David tukalia hakulia kunafika machozi uanze malia mimena machozi uone kitu kingine cha kudongwa kamili ufe kamata mstari wa pili kubiti bimeri ruhande rwa mazi yo hagati ya Babuloni twari tumanitse inanga ndiyo inanga sema ni kwa mimi akati ifunga iwa Babuloni Babuloni hamshuti hakuna urafiki kwa na mimi watoto wa Mungu ama na mimi na wewe ni mwanao watoto wa Mungu tunaelewa Daniel yakora na Daniel para kusaidia kama kali hamwe kwa pamoja na wachungu na wachawi na wachawi Kwani wenyesi wakukua ndugu zake bara mabonde kwa toaje mitego kwa mtega mtego ya yuba hakimana ya kwa ati Mungu wake akufirisha mjari ati neno lake kwa roho na wima na mtoto wa Mungu kwa uliwa uho kwa Babuloni kwa na wima sema mtoto wa Mungu asiwa kubali Babuloni anaweza kuwa kwa Babuloni shakaro kweli katwara sisi ataonesha sisi tulitoka Erobiti di dernier message. Shaba ya ujumbe wa mwisho. Umutuma kanyuma. Ujumbe wa mwisho. Ntabwo twebwe tujya kudefinisha. Ni kujya kuko gutemisha. Sisi atwende kukata poli. Na gani tufe? Hapana. Yohana kani. Yohana sura hii. Yohana kani. Hali amasezerano meza cyane kuri twebwe kuko hadi nzuri cyo cyakazi cya Yohana Yohana sura ine ngumuru muzi y'umusamariya abana muna Joa y'umu Samariya turasoma uno wa 37 turasoma mstari wa 37 itatu no munani na 37 38 Yohana tu turazaga kwa mbisa bife ariko tube tuhavuye tujye muri Yohana gice cya kane turajya kuri 37 38 kuko iri jambo ry'ukuri ngo habi umwe hagasana urundi nabatumye gusarura ibyo mutahinze abandi barakoze mwinjira umurimo w'abantu kazi ya wengine amen Sivile. Niko byanditse. Ibile. Aravuga ngo abandi barakoze wengine batumika. Bavaye vous êtes entré dans leur travail. Abandi barakoze namwe mwinjiye mu murimo wabo. Ndiyo. Programme y'Imana. Bango amu. Imigambi yako. Bango yake. Azasohora. Iye atatoshe. Donc azasohora. Anakuja kutumika. Abari Babuloni. Kesha kwa Babuloni. Na bana be watoto wale wabaro walikuwa ndani ya mbele walikuwa ndani mewa baroni ni alima hajisha ndoni kuna pesa hiyo chao chao hajisha kuna watoshe wabaro waruni kuli hivyo zuri kwa ndani yao ndio chini ni ndiri maana yao ndio Mungu wao tena ndoni leo sasa aje anakuja kusaidia ni murebe imigambi yima mwangalie mipango ya Mungu
C'est terrible. Nous sommes tous les deux. Zamuri Jimana, donc on a de la bonne isolée. Agarotte, nous,
Nalewa kirudi. Harusha kutukaya. Atasema sisi. Ya kutukari inamu. Atuchukulia makondo. Nana ambazi tukaru. Hakuna kondo wanachukua. Abimana. Waliwa mungu. Wakitejeleshima. Wanamboja mungu. Amama mungu. Wawaki. Wabu nanena mungu. Wanabaki na watu wake. So, nana kiwazo wama. Hakuna shida. Ni mrewe kiwazo wakili. Mangale shida kwenye hivyo. Tarudi pale. Walituli kwa tuli muri somme zaburi jana nukutatu na kani zaburi mia makutatu na saba ijana somme sa 37 waramaze gusoma mu mabere wa kabiri uradusomera noneho mu wa gatatu kuko abatujyanye b'iminyago badushakiraga indirimbo aho hantu abatujyanye abakobanyi wajya gutekereza njiji abatunyaze badushakaga ibyishimo bati nimuturirimbire indirimbo z'isi ngaho iba warakije kama umeokolewa iba ufite ikimenyetso kama uko na alama iba ukunda umwana kama unapenda Bwana kama unajaza roho kama uririmba rero iba sasa Fred Babuloni ntabwo bagiri ndugu Babuloni hawaipe Babuloni bakeneye ibyuma Babuloni wako lazima ya vyombo bicurange muziki bipige muziki babyinire ibyuma wachezee macumu hari itandukanye uko tofauti hari itandukanye uko tofauti abandi bamanitse ingina wengine walifunga kuko bari bimira kimana ya wanaambia Mungu wao hiyo utari Mungu kama kunda ni roho always kuimba amen tu tunaza uga kwa mujiche cha 23 na kala sura 16 mbona una kumrongo wa mbele na mstari wa kwanza naanza hivi uvuga ngo ubasi wa kibaburoni wakati tutoka kaburoni tuko tumezeka baro luka kama tunandota uvuga ni tukabyemera kusema tuko nakubali mrongo wa kani uvuga ngo mstari wa pili nasema uvuga ngo nasema hivi ngo mumahanga ngo 10 mataifa kwenye vinywa vyetu iminwa yacu yari iriho agatwere na gacego akavuga ngo akasema abo mu mahanga wa mataifa yende sasa abo mu mahanga wa mataifa barareka kana gani aliviona barakugaga kana sema bakavuga bati akasema ngo bali abantu wale watu imana yabakoreye ngo wale watembea yuko akubu mbere yuko vuga ibyo abira kusema vile arako ngo mutima wawe wewe wetu wali wuzuye indirimbo imbo Zumuneze Imo za furaha Tutafurahi na tutamwabudu Tuzabili na tuzabili Ikawabili wamesamuka Ubiima Minapanda mkitoka ndani yako Ukavuguti Unasema Mapambazuko mbinguni Ikitondo jitangaje mjuru Yatawa utaji Za furaha Jiri njiro mzima Matumaini mazima He Jiri njiro mzima Matumaini Iyo mbili mburi wawe Kwa ndani yako Mburi Nacho naima Akachizi wako usikuli wawe Kitanda ni yako Iunezero umimina na yako Kwaia kazi kukufanya Iuta mashine Kwa na mashutani Ya veni munga kufanzia Ugo makulili mbili wama Na kwasha imi ya ule mungu wako Na mgari kote ya lime sima uro Haikukua vile mabroni Na mwari kibazo Hapa kulikuwa shida Ugo tukua alituwa manite Tukua tulifunga mirubi ketu Na kwa janga kutu ya honga Kuhishi ya pali Ama kuwa ni wana tukucheka Yezanda waka tucheka Awa wakoba ni wakoba. Na waza katikati yenu kuna wenye wamecheke. Iyo hama ni kanisha. Mata neno. Kaneza yuko. Kifurai. Kajoga kwa. Kifurai. Kasi mkukosi. Kifika kama mtumishi. Akafuga. Ifumuka. Mtumishi. Akisema mama ya kiroho. Kabuti aleluya. Kwa sema aleluya. Mkoba nyakaya. Ule mchekeza na kianza. Iyo minyani na nawe. Akasema. Ingewezekani ngeenda pamoja naye. Eee. Hadi watu wa Babuloni. Hapa kwetu wa Babuloni. Ibyo na mpaka. Ila ikukua. Nukuvuga ngo. Nikusema. Icha mbele. Ya kwanza. Bani uzuni wama. Walikuwa na jauzuni. Bani umanina. Walikuwa na machozi. Bani wama wa shkwini. Walikuwa tuwa uzuni ya nini. Nuko
batari iwabo akokuwa kwao sioni ni muzerero kuje sasa tusubire turudi kwetu amen tima sekwa ari cyango azafia lazima mushiza cyane vizuri tusomere frere ndugutasoma twaririmbira tuti ndirimbo y'Uwiteka mu mahanga asubije abakombanyi anajibira cyeka Kata rufe na Yerusalemu ni mwibagirwa ukuboko kwanjye kw'iburyo kwibagirwe gukora gatandatu ururimi rwanjye rufatane n'urusengerwa kanwa kanjye ni ntakwibuka ni ntakundi Yerusalemu mwarutisha ibyishimo byanjye biruta ibindi byose aleluya Dio kikweli akakiza kagira uburemere kakakuryohera kufurahia Imana ya kujirira neza. Mungu akikuremia. Ikakucira inzira. Ikakusulia njia ya kutoka. Ndani ya gereza ya Babiloni. Siko mtu hapa yuko zuri. Sijua gisi mtu anaweza toka kule na kurudi tena. Ili Babiloni. Babiloni. Twali tuwa bali. Kwa na uzuri. Na kutwali ni baga. Kwa na imba. Bana tukoma. Na kutucheka. Sasa unarudi tena unakuja kule. Hapo ni shida kabambe. Donc twebwe abunga bo bad abo badufungisha wale kwa natufungisha na bari baratukirisha yonya tubi bari baratukirisha kwa tubi kwa kwani na kwa tusaini pamoja nao twali shuti tulikuwa marafiki aliko lakini hii ugano ugabanishwa bayo mbili fanye kutengana urwango ruhitanuzi chuki inaanza nabo umwana w'Imana ashobora kwanga mtoto wa Mungu hawezi kuchukiana hivi shoka haiwezekani hivi shoka haiwezekani kwanga chuki imbuto ibegu jumudi ya mwili rukomoka kwa inatokea kwa shetani rukundo upendo imbuto jumu imbeba kiroho rukomoka kwa inatokea kwa Mungu tena gama doctrine Mungu si mafundisho wanafundisha mkanisa si vile hiyo chisi zba ukiokolewa uriruraka wote na wapi ukunda wewe tena unapenda watu zako seto toma kinajifanya Tawgani doctrine si mafundisho Tawgani doctrine si mafundisho Ikoro ro jambere ni sala kwa sala kwa na wiki shabe walikuwa na wafundisho walikuwa na wafundisho upendo kunda na kapegana kama jumuti mungu kisha kafana moyo mmoja Tawgani jo si vile ni shango neno yako subiri kwa mlimo fanya kazi ndani yao hiyo ni shabe ndio kikundi ni shabe na ukiki kama na ulikia ni sohara ba natosha wapi kwa kulima kwa natosha kwa broni ni kama sio kabeba sioni ikibazo na mahera hagati shida ndio unabaki katikati Abahera hagati. Wewe unabaki katikati. Yesu. Mwisho. Azabona abafilistia na wana kibazo. Ataona abafilistia hawana shida. Azatangira abone ba Gaini. Ataona ba Gaini. Gaini aliko. Ndagaru munu. Gaini lakini Yesu mtu mbaya. Na ugaru munu ni Gaini. Gaini akokuwa mtu mbaya. Yesu. Esau. Esau na ugaru munu. Yesu anakokuwa mtu mbaya. Yeye mwenyewe. Alikuwa sehemu nzuri. Alikuwa likivume lakini alikuwa anaambiwa Mungu alisema hawa na bakiri munda watoto angali tumboni pata na kulikiza watenda mazuri au mabaya jewe naanze sawa nilichukia sawa nikapenda yako baba na imani watoto wa Mungu na mazeze na watoto wa hadi ishambo neno ni vijoto ni chakula yao ishambo neno ni watu wa jode na furahia Habu mingi nga mwajizi. Awa bebeleze ilu aliamini. Frere. Nugu. Eske awa zakayo yese raka. Je, zakayo yako na mini? Nabandi wanduwari bahari. Hakuna tu wengine alikuwa pale. Bali bahari. Walikuwa. Nisi yonu sika natuki na mpa. Waliko nasema. Awa nduwari mensi kia. Watu walikuwa wengi zaidi. Zakayo nduwari mkufi. Zaidi na likuwa mfuki. Kona bandu mensi. Kwa watu wengi. Mechi. Zakayo wengine. Zakayo mbeke. Wana watu kisama soezi. Akanchizu. Akaokolewa. Kucha wani watachizu. Juhi andi wengine hukukolewa. Tari alima. Hawakukua wa Mungu. Alima na Mungu. Wale wa Mungu. Wanasikia neno la Mungu. So imani atuwa ya shisha. Mungu atutumia neno. Biza mitu sanga. Iwa uroni. Natukutana mabroni. Iwa uroni hotuwa ituri. Mabroni kwa jatuli kuwa. Mungu atuwa tumezeni. Yesu tulikuwa ni hivi. Halikubri ituwa. Lakini nani yetu. Hali minyota. Kiu ya Yerusalemu. Hali minyota. Kiu ya siyo. Hali minyota. Kiu ya Mungu aliyari. Hali minyota. Kiu ya Mungu aliyari. Kiu ya Mungu aliyari. Kiu ya Mungu aliyari.
Kuchi tukasohotse
sababu gani tulitoka kuki twasotse twa sababu sisi tu sababu gani tutoka wewe ndio ni sotse tutazukumbuka kama ulitoka je kwenye na kimya utarudi kule hali ni mimi una vitu viwili fata 18 fere na mata 18 ukapisa 18 ufunuo 18 tu twaza kusura kuri 76 nyuma Nimutwa
twakire mu mitima yanyu dore nawe twagiye nabi nawe twononye nawe twariganije nous ne nous sommes pas enrichis au dépens de personne nawe twabashakiyemo igihugu Dieu avant d'avoir construit vous courir avant d'avoir construit vous courir ailleurs sans courir ailleurs sans courir ailleurs sans Basiluka, Matafukuza, Mapepo, Twenke, Sisiwa,
face yetu. Tukatukima Satani encore d'ombre. Tu vives Shetani face à kujificha ya giza. Satani ndio mshoa kuza picha ya mucho. Shetani hawezi kuingia ndani ya nuru. Na demoniza mucho. Hakuna pepo inaingia ndani ya nuru. Hicho kitu. Ndio sababu. Notre franchise. Kubimvuga kuri. Kusemesha kweli yetu. Kweli. Sisi. Kwa msikiri mwili shuhudia kitu kiko ndani yetu. Kuvuga ngo kusema. Ima wizi. Kama unaiba wewe ni wizi. Iko wabe. Kama unasema wewe ni nyama. Unasema ngo. Okay, Viva Babylon. Viva Babylon. Viva Babylon.
inasema tulitoka mwa watu vinyo vyetu haboneka kipatikana agatwembo kana chepo mu mutima wacu ndani ya moyo wetu usuyemo kitandani kunezema kuna wakovu hakari kitu jeraji sivyo tunadaribu sivyo tunafananisha ni chima na kosi vyenye Mungu alimanya vyenye Mungu alitendeni mbali ya leo wale sasa hakuna wanga wale mwaiki kama wanzeni kwa vuga wale ndio wanasema mimi sasa Mungu akapata tukira ndio anasema ama hanga rafuka ngo ndio anasema bali yema wale wanasema wale baliya wale hapana tena bana sisi wale baliya wale imana wako leo kama ametenda makuu hauna waanzu kwa waona wale ni waje jinsi wanana mama hauna kisio watoto sioni abasu waliotoka abasu waliotoka kwa mpaka 10 ni wanapasha kujulika kwa 10 mwana wao hapo wanajua wanapasha wajua baliya wale imana wako leo ametenda makuu yanajiza kaji Jina. Nisha nageukia. Haka muka ngorelo. Haka sema sasa tufurai. No, amen. Na haka sema. Reyelma. Mbzukuli. Amen. Kweli. Amen. Amen. L'Eternel a fait de grandes choses. Pour nous. Witeka, ya muka lebe kome. Nous a rejouissons. Nous avons été rejouissons. Tuishima. Tuifuraiya. Nivinu. Nivitu. Nivinu. Kina kwa kwa moto hapa. Nukuga abasote. Waliotoka. Abasote wa kubakuja Alex. Waliotoka na pasha. Amen. Kwenda. Amen. Kwa pale kwa mbali kabisa. Ama heza ngumu. Funga pembe. Baba mabwezi. Wanapasha funga pembe. Kulijanya ni kimama. Uzuongo. Entolera. Kwezi kuivumilia. Kwezi. Juya nini. Ukaminka watu. Fanda wetu. Kwa tepisha mbojima. Na jengo juya neno. He. Imbara kazatu. Vuzetu. Zuba tepisha mbuti. Na chema chwa nena Mungu. Imbara kazatu. Vuzetu. Ziru kumbima. Ziko ndanya kutimu. Chukituma watu mvina. Yosu hapa kwa siku. Kari kipenda. Wako katikati yetu. Akumba kutungu. Anapasha shota kidole. Kutungu. Kumushota. Kumushota. Yeah. Ukomba kumutungu. Unapasha kuchota kidole. Kumba kukiri. Unapasha mambia ya. Ayamana. Ima neno. Ii zimuto. Ima tunda. Makarituma. Siya kwetu. Uri murambi hawe nani? Uko murambi kwa mwana mimi. Alikona tukweli mtuzi. Lakini hatuzae matunda kufanana. Mitina mikomba kwa vi imizi itashinze kumzuzi zizi. Miti kama mizizi haishimikwe ndani ya bahari moja. Pembeni ya moto moja. Hali ikiwa. Uko sababu, uko shida. Tukara sabot. Sisi tulitoka. Abasi otuwa. Walio toka na pasha. Bakwa mwana mkuga. Mwana pasha onesha. Nukuga, Louis. Ujumbe. Nikuwa. Niko franka vuka. Ni vile franka nasema. Niko asubira. Ni vile nasema. Niko hora mtu. Kila mara nasema mtu. Arafika mkubu tumba. Sema ujumbe. Ni kuso. Ni kutoka. Nicho chamba. Ndiyo hapa. Akulikira hiki. Unafata nini? Akulikira ose paras. Masa kutengana. Jari hindi. Kwa tulipo yale tulikuwa ndani sio tukiangalia kwenye tuko na vumilia wakiangalia wakati ni vumilia wakati ni kuwa kwa ndani ya uzuri uzuri sasa soko ni useka kwa pasha cheka kuna sasa pasha furahi mambo mpaka kama ni kama wao pasha nyosha mkono mambo mpaka kutunguru tu ni pasha shota kidole chaji wakati ule kwa pastel wako na kichaa huko mchungaji alikuwa mtenda zambi ngako na kuchaa mlikuwa mnakosa kuhusu zambi inamba ngabu vite kanza muna mgeko migoma leo sivile fre ichao zambi ichao mapasha ichukia zaidi mpini na mapasha kulinda kulinda basi mwenye tuko do munega watu munisikie ni tuja mwana sambele waka tukingana kaisa la mahali itole murjima kanisa la Mungu iyo ni jimbo danzila sambele waka ikiwa ndani ya kanisa la mahali iya ni joli vite kontrole kama njoo jina chunguzi fre wagomba kuli Duka wanapasha jelini. Wanapasha kwa mato. Wanapasha kwa mato. Wanapasha simama vizuri. Wanapasha kujua. Hadi yao. Ni yao. Ibaraka zao. Zifu zao. Zinatokea wapi? Kuko iyo mutaka shizomba. Mukipoteza nguvu zile. Kwa ya demo. Yupo pale mapepo. Kwa ya kufugu mugambo. Waneza sema maneno. Mugambo wa mfuga. Maneno wana sema yote. Ino peve rien contre. Mayoze tufanya kitu. Turi hami. Tukia kwa mwana lakini. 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 Nuhu.
Tu vois, tu l'as dit, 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 tu vois, tu l'as dit,
abantu bagomba kubibona watu napasha byose sobanukirwa na kuelewa mutume muri akigadi usibaki ndani ya mizani kibitotsi wakati ya usingizi ndugu ndugu bali ya nini bali mubiche wale kuna nyama tengano mubeje msiwakaribie swali kiba hapo sio shida iko tena mata msikie leka tufuate Iyindi turafata lettre circulaire tasoma barua muzunguko ni 2018 2018 kwezo la 14 yani mwezi wa 12 none atu kuri page 7 kwani karatasi ya 7 hadi atubali tuli kuri page 27 watu wa karatasi ya 17 atubali tuli kuri page 7 la tragedie fredi shano kino ryara kuri shano jaro La tragédie est que la même chose est arrivée dans ce qui est appelé le message du temps de la fin. Je me disais que je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Je ne sais pas si Arafuka gutya anasema ya meme mesire donc nous
église libre. Doit être appliqué dans le secret du message. À chacun de nous personnellement. Dio, toi vivant rôle. Si lazima. Kujira kumukundi.
Il est mobile. Ça chaque fois que vous venez, vous êtes pas prêt à me dire que vous êtes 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 prêt à me dire Ivile, nani amuji? Iba ni mani. Kama ni mungu mmoja. Iba ni yeye. Kama ni yeye fulwa kwa. Iba ni yeye tukufu. Kama ni yeye nashafuli. Ivi nasema ni mungu aliongoza. Mungu aliyokuwa. Mungu aliongoza kwenye kweli. Iba na kila kanani. Mungu aliambia nani? Kama kila jengo shaka kwa. Wewe utafute pao. Toki mana. Mungu ya pao. Mungu apao. Sasa kwa nani? Akakuta kwa nani? Kila nani? Kambia nani? Jengo shaka kwa. Wewe utafute pao. Ukuriko se mukawe mana ngoba na bimana nyakuri ki uku niko abapfa
wengine frère ndugu arafiki nyota yeye anakona kitu arafiki insha yeye anatafuta neno arafiki jambo mjini ndo neno ndani nyimbo arafiki jambo msenge neno ndani maombi anabada senga uko kwenye maombi sinzia anasinzia hiyo ndani mwenye sali hasenga wakati ndugu yake kunaomba uaga kangu anakuwa mzee amen yana shituka tu anasema amina wengine nende sali njira ku Lirudi Sioni mfano Sioni ni kweli tukafika Babroni tulitoka Babroni tukarudi Sioni tukarudi Sioni vitu vyangu ndugu wako mnyonyole alafu yule Babroni walitoka kwenye walitoka Babroni mpaka mpaka Heramuzi wakabaki njiani ni problem ni shida baba ndiye wale sasa alafu yule Babroni walitoka Babroni alafu habari wanataka kwenye fasi baba kwani wanapasha wachunga baba makombo wanapasha chukia giza Imani yetu yetu. Mungu ametutendea. Mungu kokoko. Kweli. Imani yetu kokoleye. Mungu ametutendea. Imani kokoko. Makuu. Najua. Na mimi najua. Makuu vifugari.
Napasha msema. Icho jie. Wakati ule. Fren. Zendogo. Kutajitabu wamia fren. Mbona watuwa shuda tena. Kuka wakuza nilijie. Jua likuletea kibuzi. Jishirapishe. Wakakitea kwenye mimbari. Nime mnabi kuzi. Ni sababu yenu. Tore sote. Tulitoka. Tofu iwa kwa. Tutoka broni. Tutoka kwa mka. Napasha chukia. Kwa mka. Kwa broni mara kwanza. Ini kore. Kama broni. Kwa broni. Je suis un peu plus de temps. Ok. Tout ce qui est lié au ministère de Frère Branham s'est accompli et terminé. Et bien, nous avons causé que il a été envoyé avec un message qui révèle tout le plan du salut. Yoherejwe afite ubutumwa guhishura umugambi wose wose ubikuye mu kazi. Et son message précède la seconde venue de Christ. Kandi ubwo butumwa nibwo bubanziriza kugaruka kwa Kristo. Kugera Kristo agaruka. Akakati Kristo atabuza ukikora. Na kungana natumika. Ukikora cyo ubwirizwa. Kandi apasha fanya. Est-ce tous ceux qui font partie de l'église s'épousent? Nous croyons avoir dit et donc le divorce sont maintenant appelés à sortir. Mahamagari ouvre une nouvelle boussole. Elles se préparent pour le glorieux jour du retour de Jésus-Christ, le bien-aimé Seigneur et Sauveur. Kandi bari mu bari tekurira ubwoboka guhuje kwa Yesu Kristo umwami wacu n'umucunguzi wacu mukuru. Cela veut dire que l'église de Jésus-Christ est conduite dans tous les aspects en accord absolu avec la parole de Dieu. Ibyo bishaka yuko itorero rya Yesu Kristo riyoborwa mu nguni zose mu bintu byose mu buryo buhuje n'Imana ntara kimwe kivuyemo. Dio, comme il en était avec les premiers véritables croyants. Nk'uko byari bimeze ku bizera ba mbere. Tout au début, il n'existait aucun faux frère. Oui, on a un tâtiro, on a un mouette d'avis, on a un mouette d'avis, au contraire, l'Église était établie sur le fondement des apôtres et des prophètes. Dieu lui-même a placé dans l'Église le ministère pour son édification. Chaque Église biblique, où t'es comme toi? Chaque église biblique vient à l'existence suite à un réveil produit par le Saint-Esprit. Comme au jour de la Pentecôte, et c'est ainsi que l'église devient la parole. Amen. La véritable église est l'organisme vivant. Itorero ry'ukuri n'umuntu ufite ubugingo. Le corps du Seigneur. Sur lequel il règne en tant que chef. Kandi umwami aganje mu itorero
C'est ainsi que cela doit être maintenant dans la parfaite restauration. De tout temps, la vraie parole était premièrement proclamée. Ensuite, suivaient les interprétations. Le chant, c'est le monde. Mais pardon. Le Seigneur sème la parole. L'ennemi sème les interprétations. Le chant, c'est le monde. La bonne semence, ce sont les fils du royaume. L'ivraie, ce sont les fils d'Iman. Un vrai envoyé de Dieu prêche la parole. Ce qui ce qui prêche sans avoir reçu d'appel divin répandent des interprétations. Allez, les Cana, comment naissent aussi notre église? Allez, église restaurée, la église égarée. Kanisa ipotea. Frère Imani, tu fâches. Si je vous ai dit, je vous ai dit, je vous ai dit. Chaque fois que des frères tombent sous une mauvaise influence, il y a chose de vénéta, ta papouille, mon si, you will be book a book. Et propage des doctrines étrangères. Baba Kira Kuiza, il y a des choses à nous. Cela produit des divisions. Ivice six.
Frank atasema ili watu wapate kusikia. Les attirants voient de la parole. Et vers leur révélation spéciale. C'est de cette manière qu'apparaissent des églises n'étant plus dans la volonté ni dans la parole de Dieu. Ukoniko amatorero atakiri mu bushake bw'Imana ngo ry'Imana ayaduka. Et ne sont pas un organisme de ton esprit. Attaquer comme dit Seigneur. Nabo awayera ishinzwe n'umwuka umubiri w'Umwana. Mais tout simplement une organisation comme toutes les autres. Dans le christianisme originel, il n'existait qu'une église locale dans une ville. Muji Kristo cyo mu ntango hari tore mu musaburi buri mudugudu. Ils ont tous une chose commune avec Jeannès, Jambres et Data. Kandi bose hari icyo bahuriyeho na Yane, na Yambure na Datani. Avec arrogance contre l'envoyé de Dieu. Et combattre le porteur de la vraie parole établi par le Seigneur. Les églises égarées. Ma canisse de l'autre côté. Par tous les moyens possibles, ils essaient de détruire son influence par la diffamation et l'horreur. À ce propos, Frère Branham avait dit, ils essaient de détruire l'influence, ils essaient de tout détruire, et ce n'est rien d'autre que de la chose. Cela commença avec Caïn. Et on voit que Sophie de la jalousie, et c'est encore la même chose aujourd'hui, quand le naturel, le charnel, se rencontre avec le spirituel. Quand la nuit où il y a des choses, il y a des camélés, il y a des bahouilles, il y a des Sophie, ainsi autant des apôtres. C'est encore le cas aujourd'hui. Dieu trèfle en est le meilleur exemple. Dieu trèfle le meilleur exemple. Lui qui ne voulait pas recevoir l'apôtre Jean. Yes, our